tena, ni muda mwingine wa tathmini. Tutizame video hii ambayo tumeweza kuipata kutoka kwa Citizen Digital na ndo tutakayotathmini siku ya leo. Katika vita hivyo wanajeshi 272 wanaripotiwa kuaga dunia katika vita kati ya wanajeshi wa viongozi hao wawili. Rais Uhuru Kenyatta kupitia msemaji wake Manoah Sipisu amewataka viongozi hao wawili kufanya mazungumzo ili kuzuia vita zaidi. The president urges President Kiir, first Vice President Machar and Vice President Wani to urgently move heavy weaponry and huge contingents of soldiers out of civilian spaces in the capital Juba. Wakenya walioko nchini humo wakielezea wasiwasi wao. Sasa leo imekuwa mbaya zaidi, kuanzia asubuhi mpaka saa hizi bado wanaendelea. Wajaribu bila wanaweza, sababu Wakenya wengi wako kwa mahoteli. Aidha, ubalozi wa Marekani nchini Sudan Kusini umethibitisha kwamba mashambulizi makali yanaendelea nchini humo kati ya wanajeshi wa serikali na upinzani. Kuanzia uwanja wa ndege hadi makao ya Umoja wa Mataifa, eneo la Jebel likitajwa kuathirika zaidi. Jumuiya ya IGAD nayo ikituma ujumbe kwa viongozi hao kusitisha vita. Karibu Hezron. Asante sana. Nimesikia wasiwasi ninaposikia milio ya risasi. Inaleta hofu, unasikia kuogopa, unasikia kuingiwa na wasiwasi, lakini hali iko namna hiyo katika nchi ya Sudan Kusini. Na wanajeshi kufikia sasa ripoti zinasema kwamba wamefariki zaidi ya 270. Na unaposikia watu kama hao wamefariki, unatamani kusikia tu amani. Hivyo hizo milio za risasi zitulie na watu waweze kutulia na nchi ile iweze kurudi katika hali iliyo sawa. Kwa kweli vile umesema, hata mimi nilipoitazama video hii unasikia mwili unaingia wasiwasi, unaingia baridi, unaingia hali ambayo hatuna maneno mazuri kueleza kwa sababu ni hali ya vita. Tena vita ambavyo vinaonekana vimeingia mara moja, lakini vime gain momentum so fast. Na Sudan Kusini ni taifa changa, changa sana. Na ni taifa ambalo kila mmoja anatamani aone likipiga hatua likienda mbele. Lakini kulingana na hali hii vile inavyoonekana kwa sasa hivi, na kama pengine hatua za kidharura, wacha niseme hivi, hii hali inahitaji hatua za kidharura. Kama hatua za kidharura hazitachukuliwa, basi hii nchi haiendi vizuri. Lakini ni ombi langu kwamba viongozi kwanza wa nchi hii ambao ndio wahusika wakuu katika vita hivi, kwa sababu kuna pande mbili very strong, lakini haziwezi kukubali, hazijakubaliana bado. Kama wanaweza kuketi chini na kuona hii hali wanaweza kuituliza, ni kama vile wengine wanasema wangekuwa wameelewana jana. Kwa sababu hali ni mbaya, hali ni mbaya. Tunavyoona kweli hali ni mbaya, na viongozi hawa wawili ndio labda wanahusika kwa mahali pakubwa. Lakini jambo muhimu kwanza, Hezron, ni ile kuvunjika. Ya kwamba tukubali nivunjike, ya kwamba mimi na wewe ndio tuna tofauti zetu. Lakini nikubali tuketi, tuzungumze na tuelewane. Unajua watu wanapoketi na tunajaribu kutafuta suluhu, bila shaka tu katika point moja tutaweza kuelewana. Lakini ile hali ya kuwa humble, ile hali ya kuvunjika, kwa hakika itaweza kusaidia nchi hii kupona. Na ile waketi na waelewane, ili tuache kusikia vita ambayo inaendelea kwa sasa. Kuna ile kitu tunasema uzalendo. Uzalendo ni ile hali ya kusema nchi ni iko juu kuliko mambo ya watu binafsi. Hata mimi nikiwa ni kiongozi wa nchi kwa mfano, lakini ile nchi inapaswa ni thamini zaidi kuliko vile ninavyoangalia mambo kama mtazamo wangu mimi mwenyewe binafsi. Na hawa viongozi wa nchi ya Sudan Kusini, ingekuwa vizuri kweli kama wangekuwa wazalendo na wakasema kwamba nchi ni nzuri zaidi kuliko, ama nchi inapaswa ipewe priority zaidi kuliko zile interest zao. Na kuna kitu umesema cha humility, ama ule unyenyekevu. Kwa sababu ndio tuweze kupata way forward kwa hali kama hii.
ni lazima kuonekane kama kuna mwingine ameshindwa, yeah. Ama kama kuna mwingine amesema let it go, ama kuna mwingine amesijui niseme amecompromise, mm. Ama yani ile kitu ya kusema wacha okay kama mimi nionekane nimepoteza, yeah. Lakini kwa sababu ya uheri wa nchi yangu, yeah. Ama kwa sababu ya uzalendo, mm. Ama kwa sababu ya wananchi wakae kwa njia nzuri, mm. Kwa sababu wanajeshi sasa zaidi ya 270 wakiwa tayari wameshakufa, mm. Hiyo nchi ambayo sasa ni tuseme the capital city imekuwa ni shida, mm. Inakuwa kweli kuna shida kubwa sana katika nchi hii. Na unajua wakati ambapo kuna kuwa na vita, kuna watu ambao wasio na hatia, innocent, mm. people, na unapata wanatatizika, mm. Kunapokuwa na vita watu wanahama, mm. Kwa mfano unasikia ni mahali wanahama, wanataka kuondoka katika nchi ile. Alafu unapata nchi ile kama sasa haiwi thabiti, mm. Kama ni mambo mengi yanakuwa yametatizika, mm. Kwa mfano tuna nchi yetu wameweza kucancel zile flights, mm. za kuelekea sehemu ile, mm. Utapata wengi tu hata si labda si nchi yetu pekee tu, kuna watu pia na wao wameamua, kwa mfano kama kulikuwa na misaada inapelekwa mahali pale, mm. inaweza kusitishwa. Sasa unapata kama walikuwa wamepiga hatua mbili mbele, mm. wanarudi tatu nyuma ama mbili nyuma, then tunarudi pale pale, hmm. Lakini jambo muhimu ni kwamba tunaomba ya kwamba wataweza kuketi na kusuluhisha hili ili vita hii iweze kusimama na isiwepo, hmm. Ili tuweze pia watu wasiendelee kufa hii hali, hmm. Maana hii picha bado iko kwa akili yangu, yeah. Ni clip ambayo inaonyesha hali ambayo inaweza kuwa mbaya, hmm. Unajua vita, hmm. kwanza ni vifo, yeah. Kitu cha kwanza, mm. Kitu cha pili ni njaa, yeah. Kunafuatana na umaskini, mm. Kunafuatana na hali ya uchumi inaharibika kabisa. Alafu watu wanakimbia, unajua mkiwa mnakimbia kwa hali hii, mm. Milio ya risasi, ni wamama wajawazito, ni watoto, mm. Ni yani ni hali kweli ambayo inatatanisha, mm. Na ingekuwa vizuri, mm-hmm. kama viongozi wa nchi hii wawe wazalendo, yeah. Na wajue kwamba kuna uwezekano wao kuketi chini na kusuluhisha hii hali, mm. Kwa sababu hakuna jambo ambalo haliwezi kusuluhishwa kama watu wanaketi chini, mm. When you sit down, unajua mnakuwa na akili zinakuwa sober, mm. Wakati mko kule nje mnaweza kuoverreact, yeah. Kwa sababu ukisikia watu wako fulani wameuawa unataka uue wale wengine, mm. Unataka inaenda hivyo, mm. Lakini mkiketi chini mseme tunataka tuangalie hii hali tutaimaliza namna gani na nchi itarudi vipi kuwa stable, mm. Nafikiri huo utakuwa mwelekeo bora zaidi, mm. kwa nchi ya Afrika, Sudan kusini, mm. na nchi yoyote ile, mm. ambayo kwa sababu hali kama hii inaweza kupata nchi yoyote Lydia. Si hali ya South Sudan peke yake, yeah. Lakini mahali popote ambapo watu kumeanza cheche kidogo kidogo na hawataki kusuluhisha, mm. inaweza mara moja kufika hali kama hii. Yeah. Yeah. Na tunaomba hali hii labda katika nchi zingine isije ikatokea jambo kama hili, na tuombe Mungu ili yani watu waweze kuketi, wale ambao hata kama ni wengine wataweza kuingilia kati, mm. ili swala hili liweze vita hii iweze kukoma. Yeah. Tumalizie Hezron, jambo la mwisho, ambalo unaweza kusema. Jambo la mwisho, mm. ambalo ningesema ni kwamba tusiwahi hata siku moja, mm-hmm. kutamani mambo ya vita namna hii. Yeah. Na let us try our all ways possible, mm. kuona kwamba hizi hali tunaweza kuzi avoid. Yeah. Iwe ni katika ngazi zozote zile, mm. iwe ni low levels, middle levels, iwe ni high levels, tusijaribu hata siku moja, mm. kuachia hali zetu zikafika mahali kama hapa. Na ninasema hili kwa sababu nchi ikifikia mahali hapa haijafika mahali pazuri, yeah. Hii ni shida, hii ni kifo, huu ni mwagikaji wa damu, mm. na huku ni kurudi nyuma kwa hatua kubwa kwa nchi kama hii ambayo ilikuwa tayari imetangazwa kuwa taifa, paka tukajivunia kwamba Afrika imepata taifa lingine changa la kukua, mm. lakini ikiendelea namna hii unaweza kuwa na wasiwasi kama kweli hili taifa kweli litasimama ama litaacha kuwa taifa, mm. Kwa hiyo ni Mungu asaidie sisi sote viongozi, ili hali za vita tusiwahi hata siku moja kujaribu kutafuta kwenda mwelekeo kama huu. Asante kwa kutathmini hayo. Tuombee nchi hii ya Sudan Kusini ili vita hivi viweze kukoma na kusiwe na umwagikaji wa damu. Asante kwa kutizama kipindi cha tathmini siku ya leo.